BBI is utimue as a political tool to divide the people of Kenya. Kuna wenye walitarajia BBI itakuja na tsunami, ifagia watu wengine, igawanyishe nchi. Rais Uhuru Kenyatta akaongoza ile kamati, wameleta report ambayo sisi wote tumekubali ni report nzuri. Na tuko tayari kama viongozi ambao wamechaguliwa ndani ya bunge, tutekeleze yale ambayo yanafaa kutekelezwa kwa bunge. Nao wenye wamepewa kazi na Uhuru Kenyatta kwa serikali wafanye yao. Mambo ya kutuambia kura ya maoni ili utafute mahali ya kuja kugawanisha watu wa Kenya na watu wa Kajiado, hiyo hatutawapea hiyo nafasi. Lakini wakitaka pia isiwe ni ya kututisha. Si Kajiado iko wanaume? Eh? Yeah? Si mko?